uchungu lazima ututoke. Sisi tumemsamea rais aliondoka, Mwenyezi Mungu ampatie maisha marefu. Lakini wale waizi wa ukweli, wale waliiba pesa ya Kemsa, wale waliiba pesa ya COVID, mnawajua kina nani? Wale walikuwa wanaita mheshimiwa wetu rais mwizi, hao ndio waizi wa kwanza, na wakati wao wa kuregesha pesa wananchi umefika, lazima waregeshe pesa ya Wakenya. Tumekubaliana hiyo? Aya, Faruku amesema niimbe nyimbo moja, wacha sasa niimbe chorus moja. Hakuna, hakuna, hakuna. Wewe ni, wewe ni, wewe ni. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote. Tuendelee kuombea rais wetu, tuendelee kuombea deputy president wetu. Huu ni ushindi wa Mwenyezi Mungu. Dynasty imezikwa kwa kaburi ya sahau. Serikali ya Asla itaendelea kwa miaka ingine 100 ijayo. Na mimi kwa sasa, mimi ndio nimechukua ile kiti na Faruku ya deep state sasa ya ukweli. Mtu yote akigusa president William Samoei Ruto, tuko na yeye. Yule atakushwa deputy president Gashagwa, tuko na yeye. Mungu awabariki.